Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu katika update za PMTV. Nipo hapa tena kukujuza yale ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya hapa Tanzania. Na muda huu ninayo update kuhusiana na Donald Trump na bei ya mafuta ambapo inazidi kupaa duniani baada ya hotuba ya Donald Trump. Sasa bei za mafuta duniani zimepanda kufuatia hotuba ya Rais wa Marekani Donald Trump aliyotetea kuendelea kwa operesheni za kijeshi dhidi ya Iran na kutoa mwelekeo wa muda wa vita hiyo. Mara baada ya hotuba hiyo, masoko ya fedha yalitikisika huku wawekezaji wakiuza mali nyingi isipokuwa dola ya Marekani. Hatua hiyo ilisababisha soko la hisa kushuka, Marekani likipungua takriban 1%, Ulaya zaidi ya 1.5% na Asia kuathirika zaidi. Japani Nikkei ilishuka kwa 1.8% na Korea Kusini Kospi kwa 3.6%. Wachambuzi wa masoko wamesema hotuba haikutoa uwazi kuhusu lini vita itakamilika. Kauli ya Trump kwamba operesheni inaweza kuendelea kwa wiki 2 hadi 3 pamoja na uwezekano wa kuvamia Irani imeongeza hofu kwa wawekezaji. Trump alisisitiza kuwa malengo ya kimkakati ya Marekani yako karibu kufikiwa, huku akionyesha msimamo mkali dhidi ya Irani, akiahidi kushambulia tena iwapo itachukua hatua yoyote ya kutishia usalama. Aidha, ilikosoa makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 yaliyofanyika wakati wa utawala wa Barack Obama, akisema yalikuwa na mapungufu makubwa na yangewezesha Iran kumiliki silaha hatari zaidi. Trump pia alibainisha kuwa uwepo wa Marekani Mashariki ya Kati unalenga kulinda washirika wake kama Israel, Saudi Arabia, Qatar, UAE, Kuwait na Bahrain, akisisitiza kuwa ingawa nchi hiyo haihitaji mafuta kutoka eneo hilo, itaendelea kulinda maslahi ya washirika wake. Nini maoni yako? Shiriki nami kwenye comment hapo. Asante.